Na sisi sasa kama wanachama tunaenda kuuliza County Assembly itupe vitabu vya hesabu. Tujue pesa ngapi zilitoka mwanzoni na zote zilitumika ama hapana. Kama hazikutumika, nani alichukua hizo pesa na akapeleka wapi? Lazima watu wawebuye mudai kiwanda na eneo la industrial park. Kwa sababu haiwezi kuwa kuna lami huko Bungoma ambayo maskini wa vijijini hawaitumii. Hapa wanasema industrial park wachapa kazi wanafutwa kazi na hawana pa kwenda, na ilhali mtu anasema yeye ana damu ya fera. Sisi tunaamini katika Kristo na tunasema damu ya Yesu inaosha na inatenda. Hakukuwahi mahali wakisema damu ya fera. Sema rizwa. Rizwa. Sasa kutoka leo watu wa Webuye akipita hapa mnaambia tunataka industrial park. Akipita hapa mumwambie World Bank ilikuwa imesema watengeneze hapa kiwanja, watu wajengewe vibanda. Yes. Iwe municipality kwa World Bank, si pesa ya wangamati, si limotole ya mfuko wake. Watu wa Webuye akirudi hapa waulize pesa yetu ya World Bank iko wapi. Na mwisho kwa mili, mwisho kabisa, alikuja hapa Webuye na magari. Na ukiangalia upande wa uchumi, sisi kama bodaboda tunaumia sana. Alilia tu.